Yes, leo ni siku nyingine tena na nimetoka kisiwani Mafia. Kule ni Mafia. Nimekuja mpaka kwenye kisiwa kingine hapa panaitwa Chole. Kipo chini pia ya Mafia, naelekea sehemu kunaitwa Juani, pia ni kisiwa. Kwa hiyo nimevuka maji kutoka kule mpaka hapa nilipo, na safari yangu haijaishia hapa, naelekea kisiwa kingine kinaitwa Juani, kwa lengo la kujua makubwa ambayo yanapatikana pale, historia na vitu kama hivyo. So baki na mimi kuelekea kwenye kisiwa cha Juani. Ni visiwa vidogo ambavyo vipo chini ya Mafia, kwenye wilaya ya Mafia. Kwa hiyo karibu sana kuweza kuona hiki ambacho nakwenda kukuletea muda huu. Okay, sasa nilisema kwamba naelekea kwenye kisiwa cha Juani. Nimetoka Mafia nikaja Chole. Hiki hapa ni Chole kama unavyokiona. Ninakiacha kisiwa cha Chole naelekea Juani. Niko na ndugu yangu mwenyeji. Huyu lazima upate kidogo wenyeji ambao watakuonesha njia kwa lengo la kufika kwa urahisi. Sasa hapa bwana ni kuna maji. Maji ni mengi sana. Lazima utumie chombo, lakini kwa muda huu unaambiwa maji yametoka, yamepungua. Kwa hiyo hapa tutavuka kwa kutumia miguu, nikiwa na ndugu yangu mwenyeji ambaye yeye ndiye anajua njia kwa urahisi kuweza kufika huko. Kwa hiyo maji haya tutavuka kwa miguu kuelekea kule. Hivi ni wakati gani panajaa hapa? Hapa kujaa yani kama majira saa 7 hivi maji yanaanza kusogea. Yanajaa kabisa na kuwa full, yani mtu ambaye huwezi ukakatisha. Sasa kitokea yamejaa tunarudije huko? Chombo sindo kipo, kuna kuwepo na chombo kinafanya deliver. Yani kusafirisha. Tutatumia miguu yetu kuvuka hapa kuelekea Juani, upate historia nzito na vitu vingi kutoka huko, lakini baadaye kama patajaa hapa itabidi tutumie chombo kuweza kuvuka. Umeniambia bwana kutoka Chole kwenda kule Mafia kuna watu kitokea chombo hakuna, wanavuka na miguu. Wanavukaje sasa? Yani sio wanavuka na miguu, yani pale wanavuka kiushirikina. Sio kwa miguu yani. Yani pale mtu akifika pale hasa hususan mtu akifika pale chombo hamna, wao pale wanachofanya wanavizia watu hakuna, ukipotea kidogo tu mtu hayupo. Kashahama, kashafika ngambo ile kule. Uhakika. Kwa sisi hatuna uwezo, basi tunatumia miguu kwenda safari. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu yangu vaa chukua vyanio tuondoke. Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo. Tunavuka kwa kutumia miguu kuelekea Juani kwa sababu kina cha maji kimepungua. Maji ni madogo hapa. Kwa hiyo tunatumia miguu tu, lakini baadaye maji yatakuwa yamejaa, itabidi tutumie chombo kuweza kwenda kwenye kisiwa kingine. Kumbe hapa kuna visiwa vingi sana visiwa vipo vingi. Sema hivi visiwa wanaishi ndege. Hivi vya ndege hivi ambavyo wanaishi watu ni vingapi? Wanaishi watu kwa huku kuna visiwa 3. Chole, Juani na Jibondo. Ambavyo hivyo ndo wanaishi watu. Chole, Juani na Jibondo. Kijiji cha Mafia chenyewe. Na kijiji cha Mafia chenyewe. Kwa upande wa huku, lakini huko kuna Bweju, kuna Mbalakuni, kuna na kisiwa kimoja kinaitwa Shungi Mbili, iko cha watalii, yani wanaishi watalii tu basi. Jumla visiwa kama 6 hivi. Kama 6 hivi jumla. Kuna visiwa vingi sana ambavyo watu wanaishi, visiwa kama 6 hivi. Nafikiri watu wengi walikuwa wanajua ni Mafia peke yake. So Mafia peke yake.
Yaani kuna Mafia yenyewe alafu kuna visiwa vyake. Viko chini ya Mafia yenyewe. Chini ya Mafia. Hapo Juani ni kimoja. Juani kimoja, Chole cha pili, Kibondo cha tatu. Alafu cha nne kuna Shungi mbili, kuna Mbalakuni, kuna na Mafia yenyewe ile yani. Kwa hiyo jumla 6. Maana hata Mafia yenyewe ni kisiwa sema kikubwa tu. Basi ndio hivyo, safari yetu kuelekea Juani ndio kama hivi mdogo mdogo. Pakijaa hapa baadaye huwezi kupita kabisa. Huwezi kupita kabisa. Karibuni sana bwana huku. Mambo ni mengi, unakuja na enjoy kama hivi. Safi sana. Kingine issue ya Jinifeti, wewe ulikutaga hiyo? Hiyo mimi niliwahi kuisikia. Yaani tulikuwa tunaenda mazingira ya kule. Tunavuka tunaenda, maana huko muziki si kwa kipindiko muziki jau. Lazima ukisikia muziki kule uende. Sema mazingira ya kule ukishakufika tena ujamaa alikuwa anachafua vibaya, hiyo demo ilikuwa hatari. Alikuwa anafanyaje? Yaani hapo wewe unaweza ukaenda ukamkuta mtoto mkali hivi nini fresh, unataka mazingira akakubali kama kawaida. Mida fulani hivi umetulia naye, umefika ghetto, unamkuta mtu chini na kwatu za ng'ombe. Mwisho wa siku watu wengi walikuwa wanapoteza uhai kama hivyo. Alikuwa anaua kweli? Anaua kweli ndio. Na maskani yake ilikuwa bweni hiyo. Yaani anakuja Kilindoni anafanya mazingira yake alafu bweni. Yaani hivyo. Jini Fatuma wewe. Jini Fatuma wewe. Walikuwa ni noma sana wakati huo. Noma sana kipindiko yani habari ya mjini ndio ilikuwa hiyo yani. Ulikuwa muogopi kwenda labda club hivyo usiku? Mazingira sio kama hivyo kawaida, na kwa umezoea. Sometime tena watu mpaka akazoea. Ndio hivyo jini ikafikia hatua akapotea kwenye mazingira ya kutana tena, ndo mpaka leo tena imekuwa kimya. Bwana, habari ya Jini Fatuma hiyo. Habari ya Jini Fatuma. Kwa hiyo tumefika. Juani hapa ndo tunaingia sasa. Hiki kisiwa cha Juani. Tunakiacha kisiwa cha Chole tunaingia Juani. Tunaelekea Juani. Ni umbali kama dakika ngapi? Kama nusu saa hivi. Kumbe sio kitoto? Sio kitoto, kama nusu saa hivi tutakuwa tumefika sehemu husika ni. Na humu maji yakijaa kote kuna maji humu. Humu mote panajaa maji humu. Humu kwenyewe usimami, mote usimami. Maji yanakuwa yanakuzidi. Zipo njia ambazo ni nzuri za kurudia. Njia nzuri zipo za kurudia. Sawa, kwa hiyo tunaelekea sehemu husika na tayari tumeingia kwenye kisiwa cha Juani. Hapa ni safari ya kuelekea sehemu husika kuweza kuona yale ambayo yanapatikana huko. Yes, ni mwendo kama wa dakika 30, nusu saa. Huyu amesahau chombo nani tena? Okay. Mazao yao ndo wanapakia kwenye vyombo kama hivyo. Kupeleka kwao.
Bwana noma sana. Mazingira fulani mazuri. Mazingira ya pwani hayo. Sawa. Yes, bwana tumefika sehemu husika. Kwanza sijakuuliza jina ndugu yangu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Hatibu Kasim Kimbao. Okay. Bwana Hatibu. Ndio. Kwa hiyo hapa ndio kuwa. Hii ndio kuwa yeah. Okay. Bila shaka safari yetu uliiona na ukiangalia miti mikubwa unaonyesha kuna mibuyu hapo. Mibuyu ipo ya kutosha. Miti ni mingi na ni mji ambao umetulia kweli. Bwana kuna tisha kidogo. Kutisha kuna tisha. Mazingira yake sio kawaida, tunajua huku. Kwenye miti mikubwa kama hivi hawezi kukosa kutisha. Huku lazima wakuu wapo. Wakuu wakosekane huku. Uhakika kabisa. Majini wapo hapa. Majini wanakosaje? Kwenye mazingira kama majini wanakosaje? Si wakuu turuhusu tufanye jambo letu. Mbona umefika hapa ndio usharuhusiwa? Uhakika. Sawa. Wakati tunakuja hatujaona nyumba wala watu kuishi hapa kuwa. Pengine wakazi hawataki kuishi kuwa, why pengine hatuoni watu. Yaani hapa kuna historia ndefu kidogo kuhusu Ikuwa. Na mpaka watu kuwa hawaishi huku, kuna mambo yake yalitokea enzi hizo. Huku tunaenda. Hapa kuna mambo yake yalitokea enzi hizo. Kwa hiyo pamekuwa kama pamepigwa laana. Yaani kama pamelanika. Okay. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja huku ukatamani hata kujenga, ukakaa hata miezi miwili tu ikakutoka hamu hata kuishi huku hauna. Mwisho wa siku unatoweka. Unaondoka zako unatafuta sehemu nyingine ile kwa sahihi, unajenga unaishi. Kwa ufupi kidogo ni mambo gani hayo ambayo pengine yalipelekea eneo hili la kuwa kulaanika? Yaani hapa kuwa hapa inasemekana kulikuwa na miji miwili. Kuwa na Kisimani Mafia. Ni kisiwa pia hicho. Hiko ni kisiwa pia kilikuwepo huko chini ya bahari huko. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki wa watu wawili. Lakini walikuwa na ugomvi chini bila kuelewana yani. Kwa hiyo watu wakuwa wakaalikwa kuna msaada wa kushua chombo yani kukishusha kutoka nchi kavu kwenda baharini. Watu hapa yani. Watu hapa kuwa hapa ndo walialikwa huko Kisimani Mafia. Kwa hiyo baada ya kualikwa Kisimani Mafia mabwana wakapanga siku wakaenda. Lakini walipofika kule walichokikuta kilikuwa tofauti. Walipofika kule wao wakae kwa yale magogo yale chini chombo kikishuliwa chini huago panaye kwa magogo. Sasa yale magogo wao ndo waliwafanya wale watu yale magogo. Kwa hiyo kile chombo wakati kinasukumwa wale watu ndo walikuwa chini kama magogo. Kwa hiyo ikapelekea vifo vya watu wengi sana. Wakati wajumbe kama wawili tu kuleta taarifa huku kuwa kilichotokea kule.
Kweli bwana, watu wakua huko wakachukulia poa, watu wakaona ile kama hakijatokea kitu. Nao wakakaa miaka mingi, wakawa na sherehe fulani huku kuwa huku. Kwa wakachimba andaki kubwa hapa kuwa. Hilo andaki wakawalika kule ile shughuli jamaa, wale jamaa walivyokuja na wao wakawatia chini ya andaki ile. Kama kulipiza kisasi. Wakawatia, alafu vile vile akabakia mtu mmoja tu wa kujitolea muhanga kule chini kugawa chakula nini, huku juu watu wakaja wakapiga kufuri. Kwa hiyo inaonekana lile swala Mungu halikumpendeza. Kwa hiyo Kisimani Mafia ilizama kabisa baharini na kuwa ndo kama hivi imelaanika yani. Imekuwa watu watakuishi imekuwa mtihani sababu ya vile vifo. Kwa sababu ya vile vifo vilikuwa vingi. Kwa hiyo handaki lilikuwepo hapa. Handaki lilikuwepo hapa na linatafutwa mpaka sasa, watu wanalitafuta kwa sababu kuna vitu vingi sana vya samani humo chini bado hawajaliona. Wanakuja watu washakuja watu wengi washachimba humo washaribu lakini bado hawajaliona. Kuna vitu gani? Yaani humo labda kuna labda sahani za dhahabu, labda pesa za zamani za kama rupia. Watu walikuja huko mjini kuja kutumia, vile vile wamekuja kwenye sherehe. Kwa walikuwa na vitu kama mataa kule chini kwa sababu kulikuwa na kiza mataa ya dhahabu. Kwa vile vitu vyote sasa hivi ni mali. Vipo hapa lakini watu wanatafuta mpaka leo hawajaviona bado. Labda inawezekana sisi leo tukaliona ile handaki. Tundeni. Sio mbaya. Unaweza tukaligumia tukachukua mambo. Sema hivyo vitu ndugu yangu, wanasema ukichukua hivyo vitu vya thamani ni ngumu sana kuishi. Kuishi sio ngumu, lakini unawezekana tu usiondoke nacho. Yeye unaweza ukakiona lakini usiondoke nacho. Kivipi yani? Unaweza ukachukua kwa hauoni macho. Labda umechukua hivi wewe uone mbele unakutakiza tu. Ukiacha kama kawaida mazingira unaona fresh. Ukichukua kinachofuata hapo unaachana nacho unaondoka zako. Niambia kuna mzee mmoja hivi naye pia alipata aliona hizo rupia sijui akazibeba akashindwa. Yule aling'ombe wake. Alisikia ng'ombe wanakanyaga sarafu zile. Hapa hapa. Kwenye mijengo hapa pakifika hapa na kwa safi hapo. Kwa hiyo alipita wale ng'ombe wale wakawa anasikia sauti zile za sarafu zinalia zile waya. Akija anakuta rupia kama zote yani hazihesabiki. Yule mzee akavua msuli wake, inabidi afunge kule chini akajaza kwenye msuli mule, akipiga begani kiza. Haoni yani macho haoni kabisa. Akimwaga akivaa msuli wake hizo hapo hizo. Nichukue japo 5 akikamata kweupe kiza kabisa haoni. Akiacha kabisa kaondoka na ng'ombe wake hajaondoka na hata moja. Kwa hiyo hapa uondoki na hapa. Kuona utaona lakini kuondoka hapa uondoki na kitu. Kiuhalisia yani inaonekana iko hivyo. Huu mji wa Kuwa zamani walikuwa wanaishi Waarabu, si ndio? Walikuwa wanaishi Waarabu na Wajerumani. Naona Wajerumani sio Waarabu. Wajerumani. Jengo la kwanza ndio hili. Hilo ndio jengo la kwanza. Hebu tuje tulione, uonyeshe kwa hivi. Hii ndio jengo la kwanza. Kuna hiki kijengo cha zamani sana hichi. Hichi kina nini hichi kidogo. Hichi kijengo cha zamani. Kuna maelekezo yameandikwa hapa ndio wapokezi. Hapa kuna maelekezo yameandika. Kama maelekezo hii nini tena hii? Ndio ndio ni sehemu za kuhifadhia mataa manini, si unajua kipindi kwa umeme hakuna. Mataa yale yanaikuwa humo ili. Kuna kitambaa chekundu hapa. Kitambaa chekundu. Nini tena hiyo? Haya. Sasa hapa wameweka maelezo kwa ufupi kuweza kuelewa. Kuna lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Mimi nisome hii ambayo pengine watu wengi watafahamu kwa urahisi. Imeandikwa makazi ya awali ya Kuwa. Wanasema eneo la Kuwa ni mabaki ya makazi makubwa. Kipindi kikuu cha kukaliwa kwa eneo hili kinadhaniwa kuwa ni kuanzia karne ya 16 hadi karne ya 19. Lakini kauri za Kiislamu na Kichina pamoja na sarafu za Kilwa za karne ya 13 na 14 pia zimepatikana hapa. Anasema ikionyesha makazi ya awali yanayohusika katika biashara kimataifa. Ustawi wa Mafia kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa asili ya baharini na ulitokana na muunganiko wa uhusiano wa kibiashara na bandari za Bahari ya Hindi kutoka Mogadishu hadi Sofala. Alafu wakamalizia na kusema
kupanda kwa kuwa hadi umaarufu wa ndani na kipindi kikubwa zaidi cha utajiri kinaweza kuwa kilihusishwa na kuongezeka kwa biashara ya watumwa. Lakini karibu mwaka 1822 Wasakalava kutoka Madagascar waliteka mji huo na kukamata watu wengi kuwapelekea utumwani. Watu waliosalia walifuata uongozi wa malkia wao, wakasema Mwazuani, na kuhama kutoka Kuwa hadi Chole. Kwa hiyo walihama kutoka Kuwa hadi Chole kwenda kule. Okay, sasa ndio hii historia kidogo hapa kwa ufupi, na hii ramani ya Kuwa. Msikiti wa walinzi wa mji, msikiti wa walinzi wa mji, msikiti wa Ijumaa, kuna kaburi la Sharifu tutaona, kisima kikuu cha maji kipo hapa, nyumba ya imamu, kuna nyumba ya walinzi wa pwani, makaburi ya wanawake, nyumba ya familia, msikiti wa pwani, nyumba ya familia yenye choo cha ndani, kasri la sultani, kuna madrasa, kuna jengo la mahakama, kuna makaburi ya jumuiya, kuna msikiti, kuna zahanati, msikiti wa watumishi. Wote vipo hivi? Wote vipo. Sasa hii nini? Au ndo mapokezi? Hebu tuangalie labda kutoka kuna maelezo huku. Hili jengo hili. Bwana, hili ni jengo miongoni mwa majengo hapa, na bahati nzuri ni kwa majengo haya wameweka maelezo, kwa hiyo kila kitu kitajionyesha vizuri. Hapa kuna maelezo hapa. Sasa nafikiri ni miongoni mwa majengo ambayo okay. Ukwe? Ukwe? Okay. Bwana, mji wa zamani sana. Mji wa zamani karne ya 13 14? Kampo sana, miaka mingi sana. Na inaonekana majengo yale yanajengwa kwa stili sana. Hivi visima hivi. Kuna sema kuna visima hapo, kujichanganya hapo za kutumbukia. Twende kwanza tutakiona visima. Bwana, mji unavyoona umetulia sana. Ni mji ambao uko tulivu kweli kweli. Mji ambao umetulia sana. Mji fulani hivi mkongwe kweli kweli. Na unavyoona mazingira yake kuna tisha. Sasa hapa kuna maelezo. Hapa kuna maelezo ambayo yapo. Hili ni kasri la sultan. Nadhani ni hilo hapo mbele. Kwa sababu ni la gorofa. Kuna gorofa juu ile. Sasa nataka kidogo nikusomee maelezo ambayo wameandika hapa kuweza kufahamu. Imeandikwa kasri la sultan, jumba la ghorofa mbili hilo hapo mbele, lilijengwa katika nusu ya pili ya karne ya 18, lenye ngazi kutoka uwani. Inasadikika kuwa ni makazi ya watawala wa Kuwa, akiwemo Malkia Mwazuani ambaye anatajwa katika historia ya Kuwa. Chumba kidogo chini ya ngazi kinahadithiwa na wazawa ya kwamba watumwa waliokaidi amri ya kifalme waliteswa humo. Kuna chumba kimo humo. Bado kinaweza kuonekana. Pia historia ya Kuwa inaandika kwamba Waarabu walijenga chumba kidogo cha gereza chini ya jumba la kifalme. Kama andaki na kuwataabisha sana wazawa wa Kishirazi. Kwa hiyo hapa kuna kwamba chini kaidi kuna chumba kidogo chini ya ngazi, alafu pia kuna andaki. Hebu tukaangalie. Hebu tuingie ndani kidogo tuweze kuona hivyo vyumba ambavyo
pale vimeandikwa bwana majani yanavunilio kama movie ya Anaconda. Okay. Kama movie ya Anaconda. Movie ya Anaconda ndugu yangu. Sio mchezo. Kwa hiyo hili ndio kasri. Ili hapa ndio kasri la Sultan. Sio la Mwijaku, la Sultani yule wakua, ambapo hapa ndio kwenye maelezo pale wamesema lina ghorofa 2, hiyo ya juu ilikuwepo na ya chini, alafu anasema kuna chumba cha kuadhibu watu na chini kuna andaki pia lipo, ambalo lilikuwa lipo kwa ajili ya kwa hebu tuingie tuweze kuona. Bwana hii imejengwa ni karne na makarne, lakini paka leo bado lipo. Nataka nikuoneshe kidogo hapa. Hivi ni bado kuna vyumba vipo. Hiyo ni ngazi tutapanda juu tukaone. Tuangalie kwanza. Bwana ni kubwa sana. Hebu saidie kuwasha taa hapa, ni mashataa hapa. Hiki ndio au hiko ndio tuongeze hiki au ndio iko chumba cha chini. Okay. Ingia bwana. Tuingie bwana. Sisi tukaondoka na bwana cheki popo wale. Bwana unapata vizuri Yep. Haya. Tuangalie huku. Huku vipi huku? Huko fresh huko. Uchumba. Ile andaki liko wapi lile? Andaki. Walisema? Wewe kuna andaki pa. Wamesema kuna andaki. Watu angalia chumba cha huko. Walisema kuna andaki lipo ambapo ilikuwa bwana kubwa ile jengo. Kubwa. Miaka mingi limejengwa lakini bado liko hai. Yeah. So ili hapa. Hapa nini hapa? Au hii so andaki? Hichi kitu gani hichi? Tuingie chungulie nini? Jamani nachungulia. Nikibaki mtawaambia huko kwamba alichungulia kwenye andaki la Sultani au kwenye chemba. Itakuwa hii ndio sema ya kuhifadhia watu wasumbufu. Ile padogo sana sasa lakini. Padogo. Au kuna huku. Tapanda juu lakini na huko ndo mwisho jengo jingine hili. Okay, tupande juu. Tupande juu tuonyeshe watu. Nadhani ni humu labda. Wewe. Sehemu ya adhabu. Ukizingua mnaingizwa huko chini. So hii ndio sehemu ya juu, gorofa la juu, gorofa kasri la Sultan katika mji wa Kuwa kwenye kisiwa cha wapi hapa wanaitwa? Jiwani. Wow. So hii ni sehemu ya juu ya mfalme kasri kama unavyoona, eneo kubwa kabisa, na ukiwa juu hapo unaweza kuona mji vizuri. Yawezekana jioni alikuwa akikaa hapa akiwaangalia watumishi wake na wananchi wake. Si ndio bwana? Kawa anaongea nao, jamani vipi? Leo kuna 1 2 3. Anatoa baadhi ya mawaidha kidogo. Okay. Na hizi mbao wamejenga wao. Karibuni Bwana uso msikiti huu. Tutaenda kuangalia vizuri, tutaonyesha watu. Okay, kwa hiyo hii ndio sehemu yake ya juu bwana mfalme. Yeah, kuzuri sana.
eneo fulani vizuri sana. Hii ni sehemu nzuri sana na wasanii wa filamu, wasanii wa muziki. Tumieni maeneo haya kutangaza utalii. Eneo zuri kabisa. Yeah. Okay, sawa. Tunanio. Tushuke chini tuangalie pale. Hao jamaa walikuwa wataalamu sana. Alafu kuna mijengo mingi sana unajua. Mijengo hapo mingi sema haijasafishwa. Mijengo ni mingi sema miti imeziba. Unaweza kutoka kutana na nyoka ikaanza sehemu chafu. Kidogo. Kuna nyoka na chatu wale. Huko kuna chatu wale wa hatari. Wanameza mpaka ng'ombe. Maeneo haya. Sasa huko msituni hatuwezi tukaingia kwa sababu ni hatarishi. Umeona kwa hiyo nyoka pia wapo. Sasa kama nyoka anameza ng'ombe, mimi ni nani? Na imani mimi nataka kuona kibao ambacho kimeandikwa sehemu ile huko Andaki. Kama pale ameandika atakotakiona tuko kibao. Sikia pale umeonyesha ramani ile umechora ramani. Ramani imechorwa kwa hiyo lazima nafikiri hili ndo hapo. Itakuwa ni pale. Angalia toka kama hiyo miti juu bado iko vizuri. Bwana walijenga bwana. Kama kujenga walijenga kweli kweli. Okay, kwa hiyo tumetoka katika jumba hilo la falme, kasri la kifalme. Tunaangalia jambo jingine. Tuonyesha jengo jingine lakini kwa umakini kwa sababu ndugu yetu anasema hapa kuna nyoka hatari sana, chatu wale hatari ambao anameza paka ng'ombe. Kwa hiyo lazima tuwe makini kidogo. Hatuwezi kuingia katika ile misitu mizito. Itakuwa sio salama kwetu. Lakini lengo ni kukuonyesha tu kile ambacho kinapatikana hapa katika eneo hili la Kuwa kwenye kisiwa cha Juani. Ndiyo bwana. Hapa ili nafikiri maelezo yake yatakuwa yako wapi? Hili ni nini? Hili ni gereza. Hii itakuwa ni nyumba. Kwa sababu haiwezi. Yako wapi? Yes. Maelezo yapo. Maelezo tumeyapata ya hili jengo. Nyumba ya familia. Yes. Hii hapa ni nyumba ya familia. Kwa hiyo ina maana walikuwa na eneo la mfalme na nyumba ya familia. Familia ndio. Okay. So kidogo tukusomee. Hapa kumeandikwa nyumba ya familia. Inawezekana kwamba nyumba hii waliishi familia mbili zenye ukaribu. Nyumba na biashara pengine ziliongozwa na ushirikiano. Nyumba ina shubaka iliyowekwa ndani ya kuta za vyumba vyake. Shubaka hizi zilitumika kuhifadhi au kuonesha vitu vya thamani kama vile Korani au vigae vya gharama kubwa. Vyumba vilikuwa giza na vyembamba. Vilitumika hasa kama vyumba vya vyumba vilikuwa giza na vyembamba. Vilitumika hasa kama vyumba vya kulala au hala. Maisha ya kila siku yalitukia nje kwenye ua, ambapo wakaaji walipika, kula milo yao na kufanya kazi za nyumbani. Pengine sakafu ilifunikwa kwa mikeka, lakini vinginevyo palikuwa na vitu vichache vya thamani. Nyumba ya familia pengine ilijengwa katika karne ya 16 au 17 wakati wa upanuzi mkubwa wa Kuwa.
Kwa hiyo inasadikika jumba hili lilijengwa kwenye katikati ya karne ya 16 au 17 wakati wa upanuzi wa mji huu. Kwa hiyo kwenye mji huu wakati unapanuliwa ndio walijenga ile nyumba. Kwa hiyo haya ni sebule ni nini? Yes. Kidogo tuonyeshe sasa, shapata nyumba familia. Tushajua tuwaoneshe kidogo. Nimeangalia sana hii chope nini cheupe kile. Ndoo Nimeangalia sana, macho yangu kidogo yamepungua. Kwa hiyo hii ndio nyumba ya familia. Kidogo macho yamepungua uweza kuona. Hii nyumba ya familia hii, alafu kuna wadudu, umeona ni hao? Nyenyere hao, jichanganya hao. Unavimba domo hapa. Kwa hiyo ndio hii nyumba ya familia ilijengwa, unasema inakadiriwa karne ya 16 au 17. Taratibu unasikia kwa ngata. Huku tumepita. Nyenyere baba kujichanganya hao. Kule Tanga wanaitwa mavu hao. Kuchanganya na kungata na kutia. Okay. Umekufuata? Amefika sana mawai. Umeona hapa pia. Kwa watu wengine hapa kidogo jamani, polepole. Bwana. Unajua hii mijengo ukiangalia kwa nje unaweza kahisi ni midogo. Unajua ila ukiingia ndani utagundua ni sehemu kubwa sana. Na walijenga vizuri kweli kweli. Kuna huku pia nyumba ya familia hiyo. Karne ya 16 au ya 17 inakadiriwa ndio jengo hili lilijengwa. Safi sana. Tutokea hapa au? Sasa jiulize, maajabu ni kwamba ukiangalia juu umeona hiyo miti. Hiyo miti ina miaka na miaka. Unapozungumzia karne ya 16 17 ni miaka ya kutosha. Unaona, lakini paka leo bado ipo katika uimara ule ule. Jengo liko vizuri kabisa na maengineer wakati huo walifanya kazi kubwa sana. Huko nafikiri labda kwa wanaweka sundo taa za kuashia ni au vitu vyao. Hapa ni Kuwa. Huu mji unaitwa Kuwa, upo kwenye kisiwa cha Juani katika wilaya ya Mafia. Okay, so tunatoka hapa tena. Angalieni, wamesema kuna visima huko. Wapi? Msikiti uko wapi? Tuliupita Sawa. Mbele yangu kuna msikiti wa zamani kabisa. Hii ni fence na hii humo ndani itakuwa walijenga mjengo. Kuna mjengo humo ndani. So huu ndio msikiti wa hapa Kuwa wa kipindi hicho. Miaka na miaka. Okay, yes. Kisima hichi hapa. Bwana Sema sio kirefu sana. Hiki nahisi walichimba wao hiki walichimba wao hiki. Walichimba wenyewe kutafuta maji hapo. Taratibu videographer wangu. Usije kaingia huko ndugu yangu. Yes, kwa hiyo hiki ndio kisima ambacho pale mwanzoni kwenye maelezo kuhusu mji huu wa Kuwa walituambia kuna kisima kipo. Sasa kabla hatujaangalia msikiti, hapa kuna maelezo. Umeandika msikiti wa Ijumaa ambao ndio huu hapa mbele. Kwa ufupi kidogo nikusomee. Umeandika msikiti wa Ijumaa ndio msikiti mkubwa zaidi ulirekodiwa hapa Kuwa. Msikiti huu unajumuisha chumba kimoja cha maombi cha mraba.
uliinuliwa kwenye jukwaa bandia ili kuashiria hadhi yake. Paa la chumba cha maombi lilikuwa tambarare na kutegemezwa juu ya nguzo 6 za oktagono zilizotengenezwa kwa uashi na plasta. Alafu anasema midhab ambayo inaonesha mwelekeo wa Maka. Ile sehemu ya kuelekea, nafikiri mwelekeo wa Maka, ina upinde unaoegemea juu ya nguzo 2 za ndani zilizo na vali yenye filimbi na kuba nusu. Alafu mwandishi anasema shubaka ya mirhab imepambwa na chale kubwa za mraba kwenye plasta, mapambo ya matumbawe yaliyochongwa. Sahani au bakuli ziliwekwa juu ya mirhab. Anasema kauli hizi za poselaini zingependekezwa kuwa msikiti huo ulianzia karne ya 15, ya 14 hadi 15 BK. Kwa kizungu ni AD. Kwa hiyo wanasema inaonekana msikiti huu ulianzia karne ya 14 au 15 BK. Ni zamani kweli kweli. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ndio kibla, si ndio? Hii ndio al-Kaaba. Kibla. Hapa ndio kibla. Ambapo ramani imewekwa hapo. Tuingie, si ndio? Tuingie. Taratibu tusije tuka unajua nikiangalia hiyo nyeupe hapo macho yanapunguza. Niko nikisoma. So huu ndio msikiti. Msikiti kama unavyoona, msikiti mkongwe kabisa. Wanasema inakadiriwa msikiti huu ulianzishwa karne ya 14 au 15. Na ile ndio kibla. Si salama kabisa huko. Maana hizi majani haya. Sawa. Kama umenakisha usalama. Kwa hiyo hapa ndio imamu anasimama msikiti ndio huu hapa wa zamani kabisa, na ni kumbukumbu ambayo inapatikana pakua kama mnavyoona. Hiyo hapo ndio inaonyesha kibla hiyo. Hapa na unaona wamejenga nanio hizi urembo wao, umeona nakshi zipo za hii sio nondo bwana, hii sio nondo hii. Sasa unajiuliza hiyo karne ya 14 15 walitumia vifaa gani kuweza kuyatengeneza mawe, kuyachonga mawe kuwa na hizi ring, hizi cycle ambazo ukiangalia kwa mbali ni kama nondo. Sogea kidogo bwana Wizi uonyeshe. Unaona hizi, ukiangalia hizi, haya ni mawe ambapo yana mfumo kama wa nondo. Yaani kuna kama duara, kuna kama cycle katika haya mawe, decoration hii. Na imetengenezwa mnamo karne ya 14 15. Unajiuliza walitumia vifaa gani kuweza kuyatengeneza haya mawe, kuyachonga namna hii, na mpaka leo inaonekana vizuri kabisa. So hii ni sehemu takatifu ya ibada ambapo inapatikana hapa kuwa msikiti wa kwanza kabisa mkubwa ambao una historia. Na hizi ni nguzo Mbona nguzo zake hizi? Hizo zishikilia juu. Zishikilia juu. Hizi ni nguzo hizi. Kwa hiyo ndio msikiti wa hapa kuwa kwenye kisiwa cha Juani. Historia inapatikana kabisa hapa, na kazi yangu ni hiyo, kukuonesha kile ambacho kinapatikana. Naamini kuna mengi leo umejifunza hapa. Dai bwana. Safi kabisa. Tutokee huku bwana. Ili soka kaburi pia hili. Umeona hili kaburi pia. Umeona pale au soka kaburi hili? Hii soka kaburi hili. Hili jingine hili hapa. Umeona hili? Au soka kaburi hili? Watu maalumu wao. Umeona
usiona ameandika mpaka Kiarabu. Watu wazito. Watu wazito masharifu. Masharifu masharifu humu, makaburi yao. Makaburi ya watu wazito haya. Yana historia yake. Na hapo usije kizembe pia Naweza nikapanda juu hapa. Nikapanda. Maana unajua Sije nikapanda ndugu yangu. Kwa hiyo hili ni kaburi. Hili ni kaburi na inaonekana na watu wengi wamezikwa hapa. Pengine hili kubwa ni labda la mkuu, Sharifu labda. Haya mengine tukaba labda mtoto wake. Au kuna hilo hapo. Kuna hilo hapo la chini pia. Ndio taratibu sisi nikaanelio. Naona jamani napanda sio kwa ubaya jamani. Ni kuonesha tu watu historia nzuri ya hapa. Yako mengi sana juu makaburi hapa Huko juu naona mengi sana. Njoo tu bwana nani usogope. Njoo bwana Mark Wiz. Njoo tuonyeshe dunia waone maajabu na uzuri na utofauti ambao unapatikana hapa kuwa kisiwa cha Juani. Kwa hiyo ukiangalia utagundua hapa kuna makaburi mengi sana ambayo yapo. Kwa haraka haraka ukiona. Na huko ndani kumejengewa pia. Nafikiri hapo ndio hii kwa sababu hata sawa. Tuko vizuri Nilisikia kwamba huku Juani kuna sehemu kuna pango ambalo ukiomba chochote kile unapata. Liko hapa ama ni vipi? Hilo pango alipo hapa liko sehemu moja inaitwa Jambe. Yaani huku mwisho na huko ndo mwisho. Okay. Yaani Jambe mwisho huko mpakani kabisa huko na Bareni huko. Liko hii Juani. Mpakana Bareni. Yaani limepakana na Bareni. Yaani mpakani kule mwisho kabisa. Kule imepakana Bareni na Juani. Okay. Sasa huko mwisho kabisa. Huko lipo pango kenda unaomba. Unaenda kuomba unachohitaji na mafanikio yanapatikana. Labda pale ukaenda kuomba na unamueleza yule msimamizi wa pale. Bwana labda mimi nahitaji pesa, nataka niwe tajiri. Na nikisha ukamilisha utajiri wangu nimeupata hapa nitaleta labda ng'ombe. Nitaleta ng'ombe ili kama swadaka ya hapa. Sawa basi wewe ukenda, ukifanikisha mambo yako, muda mchache tu unafanikisha mambo yako inabidi urudi. Uje kuleta sadaka ya watu, lakini kama utakuwa hujaleta basi mazima unaweza ukapotea hata wewe mwenyewe. Na kutoka hapa hadi kufika huko ni dakika ngapi? Unafikaje? Ni maji pia, unavuka maji? Uvuki maji. Huko uvuki maji kwa sababu ni bara moja hili. Yaani kisiwa kimoja. Huko unaenda zako labda na pikipiki. Kama kwa pikipiki kama dakika 40 hivi au 30 itakuwa umefika. Kwenye pango ile. Kwenye hilo pango. Itabidi sema huko kwenda kwake sasa uweze ukaenda kama hivi mimi na wewe. Lazima upate muhusika wa pale uende naye kwa sababu sio sehemu ya kila mtu kwenda. Hiyo ni sehemu rasmi alafu inatisha kidogo. Zaidi hapa kutisha kwake. Sema huko ni pangani tukenda unakuta maji vitambaa vimefungwa vitambaa vikolokolo gani yani ile sehemu kama ushirikina fulani hivi. Okay, mizimuni huko. Yani mizimuni yani kama hivyo yani mizimuni uhakika. Ipo hivyo. Itabidi nikipata muda tuende pia na huko tukaonyesha watu. Haina shida. Haina shida. Hapa kuna nini ni kisima? Hii itakuwa ni sehemu walikuwa na karabati mazingira hapa itakuwa walikuwa wanatia ile chokaa. Wanaita chokaa yani hiyo mbadala wa cement. Inaitwa chokaa. Huko walikuwa wanaisindika ili kwa ajili ya kukarabati mazingira ya hapa. Okay. Sawa. Waonyeshe msikiti kwa nje hivi. Umeona? Ukiangalia huo msikiti umejengwa zamani sana, karne ya 14 15 KB ama AD. Lakini unaona kabisa bado inaonekana ukiangalia kibla kimekaa vizuri kabisa. Plasta imetulia. Maengineer wa wakati huo walikuwa sio mchezo. Sio engineer Maiko. Hivi vitu walikuwa wanajenga watumwa tu hivyo. Sisi hapo wenyewe. Watumwa tu hiyo. Kwa hiyo utapata kuona kwamba wazee wetu walikuwa na nguvu sana. Ndio maana nikasema pale kwa ndani kwenye kibla
kuna zile yani ule urembo kama vile nondo zimezungushiwa duara. Wale wazee walichonga yale mawe, ukiangalia leo paka leo ipo. Utapata picha kwamba walikuwa na akili, walikuwa na nguvu na kweli walikuwa wanajenga kitu ambacho kina ubora sana. Aisee, mimi nashukuru bwana kwa kutuleta Kuwa. Ndio. Sehemu nzuri kabisa. Haina shida. Japo kunatisha. Kutisha kunatisha. Wastani sio sana. Wastani sio sana. Maana sio ni watu, mlinzi hapa anakaa paka sanga. Sasa hapa si ndo Kuwa. Lakini baadaye Kuwa ukimaliza Kuwa tu hapo kuna sehemu inaitwa Mkokotoni. Yaani hapo ndo panapotisha kuliko zaidi ya hapa. Unavuka maji? Hauvuki maji. Yaani hapa Kuwa hapa imekatika hii. Hapo kuna sehemu panaitwa Mkokotoni mbele kidogo. Hiyo sehemu ya makaburi ambapo hapo nilikuelekeza kuna muda. Yaani hapo huruhusiwi kupita mjamzito. Umetoka kusex na mwanamke hapo huruhusiwi kupita. Hapo huruhusiwi kumshika labda ng'ombe kamba, ni ng'ombe unapita naye tu kumshika kamba tu hairuhusiwi. Hairuhusiwi kumbeba mtoto. Yaani umepita na mwanao umembeba pale basi, yaani hapo wewe ukipita hapo basi hautoki salama, lazima utapoteza uhai wako. Mbali sana. Sio mbali sana. Ni hapo mbele hapo. Twende hapo kidogo. Kwenda 20. Kwenda 20 kwa sababu sio sehemu rasmi sana. Sio sehemu maalum sana. Mpaka mwenyeji amekataa kwenda, basi mimi japokuwa kuna natamani watu niwaonyeshe hiyo sehemu Kokotoni palivyo, lakini hapana, umesikia maelezo yake ni kwamba ni sehemu ambayo kidogo hatarishi. Huko sehemu hatarishi huko. Huko hapafai kabisa, yani hatari kabisa. Mwendi kabisa. Yaani huko anaenda maiti tu basi. Yaani huko kumbeba lazima umbebe maiti ndio mpeleke huko. Inaruhusiwa kwenda kuzika basi. Inaruhusiwa, wanasema zamani, unajua mila za zamani zilikuwa nasema labda wachawi wanafukua zile maiti. Yaani wachawi wanafukua maiti, wale wanaenda kucheza nayo, kufanyaje, kula nyama. Kwa hiyo wale watu wa zamani wale walizindika pale. Walipafunga yani. Lakini lile fungo lao waliofunga pale mpaka leo bado halijaisha. Yaani mpaka hii leo. Na hilo fungo lao hilo kuna jiwe pale nje lipo kama ndo mpaka. Jiwe moja lipo saizi fulani sio kubwa sana. Yaani hilo jiwe lipo vizuri, ni zuri kwa kunolea visu yani. Lilivyo pale. Sasa kuna jamaa fulani wa Jibondo walikuja wakataka kulichukua lile jiwe. Ambao ndo mpaka mwisho wa zindiko. Mwisho ni hapa. Mwisho ni hapa, wakaeka jiwe lao. Wakaja jamaa kisiwa cha pili hapo Jibondo, wakataka kulichukua lile jiwe lile. Wakapakia kwenye boti yao ambalo wanalinyanyua watu wawili tu. Boti papakavu pale, wenyewe wamekuja wamefanya shughuli zao, wakaichukua na lile jiwe wakalipakia. Basi nakwambia ile mashua mpaka inazama pale haijaondoka. Yaani mpaka inaenda chini, maji yashajaa, mashua ishastahili kuelea lakini haielei. Inaenda chini. Waliposhusha lile jiwe, mashua imekuja juu. Wakaondoka zao, jiwe wakaliacha. Lipo pale jiwe pale, ukienda unaliona hapa ndo mwisho. Okay, sasa kuingia sasa. Kuingia sasa ndo kipengele. Huko kunaenda maiti tu. Maiti tu basi. Natamani twende. Mtu kama wewe mwenyewe unapita. Lakini haitakiwi ubebe mtu, upite mjamzito, wala utakiwi kama ng'ombe wako unafunga labda kuwashika kamba tu hivi ile. Utoboi hiyo. Yaani unapotea. Ng'ombe waachie tu waende wenyewe. Basi bwana, bila shaka najua umefurahi kuona eneo hili, mji huu mkongwe wenye historia kubwa kabisa wa Kuwa katika kisiwa cha Juani, na lengo langu nilisema kuja Mafia kukuonesha yale ambayo pengine hujawahi kuyaona, hujawahi kuyasikia, lakini leo nimesema nije nikuoneshe. Nilikuwa na mwenyeji wangu hapa, ametutembeza kidogo, tumeona nyumba ya mfalme, tumeona nyumba ya familia, tumeona makaburi ya masharifu, watu wa zamani, watu wakubwa kabisa, tumeona msikiti, gereza suli. Sababu kuna gereza hapa, lakini ndio hivyo, unajua kuna baadhi ya majengo yapo katika misitu, unaona yamefichwa kwa sababu hatari hakujalimwa vizuri. Kwa hiyo tumeona majengo kwa mbali yapo, lakini kuna misitu mingi. Kwa hiyo kidogo tumeogopa kuingia kwa sababu unaweza kaingia tena, jamaa amesema hapo kuna chatu, nyoka wale wakubwa ambao wanameza paka ng'ombe. Kwa hiyo sasa usalama pia ni muhimu, lakini kikubwa kabisa nimekuonyesha Kuwa jinsi ilivyo, baadhi ya majengo ambayo yanaingilika tumeingia, tumekuonyesha. Next time nitakuja tuweze kuona pia magereza na maeneo mengine ambayo yanapatikana hapa. Bila shaka umeenjoy, unaweza kutuambia mtazamo wako ni upi, lakini pia kama unapenda kuja kutembea kisiwani Mafia, kutembea katika visiwa hivi vya Juani, Chole, Jibondo, karibu sana na utaenjoy. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi hapa. Tunaondoka sasa kurudi Mafia, kwenye kisiwa cha Mafia. Hichi ni kisiwa cha Juani. Tutatoka hapa kuelekea kisiwa cha Chole, tavuka maji kuelekea
Mafia. Kwa hiyo ni mwendo wa kuvuka maji, kisiwa baada ya kisiwa. Twenzetu.